Utukuzwe, Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, ila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe, Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Wengi wanaozungumzia umuhimu wa kuja kwake Yesu, aliacha kiti cha enzi aje kunitafuta. Sikuwa na matumaini, ulikuwa kama muujiza. Asante Yesu kunikomboa. Utukuzwe, Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe, Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Alipofika hapa duniani, akaanza kuyatenda makuu, ila wakazi wa dunia hawakumtambua. Wengi wakamchukia sana, amekuja kwa mamlaka gani? Kumbe ni mwana wa Mungu, mwokozi wetu. Utukuzwe, Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe, Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Ikiwepo jina la Yesu, lenye uwezo mkubwa wa kukushindia. Yeye ni Alfa na Omega, asiyetikiswa na chochote. Amini Yesu atakushindia. Utukuzwe, Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe, Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Lingekuwa jambo dogo, mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Lingekuwa jambo dogo, mwanadamu
Yesu kutukomboa.